Nipo na Abracadabra, Smile, the genius, the finest kutoka Zanzibar hapa. Tutapiga na story kuhusiana vitu vingine vingi sana kutoka kwake. Smile ni aje? Safi kabisa. Mishe vipi? Bana fresh. Tugusie kuhusiana na muziki wako kidogo. Tumeweza kuona yani fans wanaamini kwamba kama nguvu yako sasa hivi imepungua baada ya kuweza kuachana na management yako mpya sasa hivi. Ama na ile management ambayo ulikuwa upo nayo. Yani hatoni zile video ngoma back to back hivyo. Hii unaiweka sawa vipi mzee? Mimi nilianza kujulikana since 2011. Ninafanya vizuri tokea kipindi hicho, sikuwa na manager wa hivyo watu wanafanya. Lakini tuliona hapa katikati unatoka na album, nguvu ilikuwa ni kubwa sana. Sasa hivi kama nguvu imepungua hivi. Tukiangalia ngoma ambazo zipo katika album yako, nadhani ngoma moja tu ambayo imetoka video. Watu walitarajia ngoma yako na J Melody ya Slay kuona video, lakini tumeona kama nguvu imepungua sasa hivi. Kikubwa tulikaa muda mrefu kidogo bila kuzishoot zile nyimbo. Kwa hiyo mazingira yanabadilika. Na sasa hivi kama unavyojua mimi sasa hivi nina nakuja kivingine zaidi na watu wameshaniamini kupitia ya album na mambo mengine. Sasa hivi natakiwa nikuwe kwa namna nyingine, sio kwa namna ile ambayo watu walinizoea. Na ndio maana unakuta mimi nimechelewa kuachia kazi au kufanya yale mashambulizi yangu ambayo watu wamenizoea. Lakini mashambulizi yanayokuja bro ni mashambulizi makubwa kuliko ambayo watu wameyazoea nyuma. Of course tuna collabs kubwa sana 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 na natamani watu waanze kuyasikia. Kwa hiyo sitaki niwaangushe mashabiki zangu na hasipo hivyo na bahati nzuri sasa hivi tuko katika management nzuri kubwa zaidi. Kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwa muda mrefu nimeshakipata kwa muda huu. Kwa hiyo mimi nafikiri watu wakae tayari tukuja kupokea kazi yangu mpya na mashambulizi yanayofuata. Tetesi za kujoin pale WCB zipo mtaani. Unazisungumziaje? Hayo tuachie wanazengo. Tuachie wanazengo kwa sababu inaonekana pia upo karibu na meneja Salamu. Unaonekana kama upo naye karibu hivyo. Kuna jambo ambalo umetaka kufanya na kama ulivyomesha hapo kwamba upo katika management nyingine mpya na ni kubwa. Siwezi kuzungumza sana, tusubiri kwanza. Na unajua kama ni jambo zuri, jambo kubwa ni vyema tukasubiri iwe surprise. Tutarajie yani kwamba utaweza kujoin pale ama kuwa hata kwenye management ama kuweza kusimamiwa na mtu kama Salamu. Tusubiri kaka. Nitatangaza. Tusubiri. Inna Allah masabirin. Asante. Shukrani sana. Aidaroa.